Na video yangu joka mfubi nonondo kabisa sha video ya udisa hatemawe. Hata bwe njori nenda. Hata upandu njori nenda sababu mna video wero kadara ni story joka uya baba. La ilaha illallah. Masikini sisi wo ramba ukana si hanza Mwenyezi Mungu. Si hanza Mwenyezi Mungu navo. Bari lalao. Wasina ukana remfikiri. Garifanyo hazi, garituma, wangasi na mishahara. Kukana rendera unelida hulaha, hizo timi nguni mwaze proje za mwando mwando za huu hayati wa hatu. Shaze proje za hatu, mashuhuli. Na reali wa mwando njuhu mparisa mjuhu ndada. Nalole nifanye mashuhuli. So kana nalole bayo suna, yotimi, cha mjuhu nafanye mashuhuli. Mjuhu da naloze. Mwana mshena mjomba. La ilaha illallah. Ena rijiar mwemna story na zonu mwambia ni wano. Siono mna video romaze resosio ya jire pire dino wanruolo umra hakika hani disi ya rohono nro kabisa. Kari masiki ni sisi ngasi hule tena ngasi hule. Wakomo badinga wanru wanza Mwenyezi Mungu. Badinga wanru wafikiri ya akhira. Badinga wanru watu ulala watu usiu hasibabu ili nsihu ya kiyama. Badi ngabu wanadamu wafikiru ya maudu ya hao. Badi ngabu wanadamu wanza wa Mwenyezi Mungu haukweli. Badi ngabu wanadamu wajua uyefasiri ya utawakali Mungu. Badi ngabu wanadamu ikawu Mwenyezi Mungu waone na mna ya watahamu hata harumeze miweza hao. La ilaha illallah. Siono mna video wa mrumbaba mwafrika yalo umra mjomtia humo sizoni mwe video umwane. Alafu ye mbababu mre mwanao mlungu tungu gono masikini. Tono masikini swafi. Lafu waka mruba la hamuzisa kabumba ebanu ze malizinu huzi hunruda wataka ujaun. Katama mbio kana tihuzuye lidahu la hangu. Balabeka tihuzuye lidahu la hangu. Lidahu arudhi tihuzuye lidahu na kawiyeshi. Ili njentahe maghfira. Njentahe tauba. Njeni unelidahu la Mwenyezi Mungu. Jenta raji Mwenyezi Mungu yani kufirile madhambi yangu. Nguzambo na uruhama tozi. Mwanameula muzisa ukana ekutina mrumshe. Amba mguna mrehemu hafu. Ekutina wana amba njaa. Njaza ya ndamina mrumshe hangu. Mbabaula ngutunguza mbabala na uruhama tozi. Nga mjone mna videuwa mjumtumu sizo ni vano. Mwanameula haka ufilme mbabala besele mwana mbabala kajaka uzijua. Haringi mna videola hamtambaza armazi rezo sosio. Wabu hamruhula mwenza ruhu ya dhahabu hamanusu ya bango ya wakomori. Haringi gara yukade mbaba ula mwendo ya mwashie nyumba. Hamwentiza mshahara wa haina mwezi. Haritena hamnike mapesa ya umra. La ilaha illallah. Angalie kumfa ya kuna Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Banu ikabanu hahuzu arudhi. Amduka ya jodi homu wa enge na arudhi zinji mkada baraka. Na arudhi zinji. Haka tuzi unda mrade mguzi fanyoji unuka. Uhuzo hindi yaone. Amduka ya jodi homu. Ani mduka ya jodi vibrita zina. Shade li daho. Daho. Mbada ho nzima. Ya kazauzi mbafu. Mwenyezi Mungu hamtahamu hata. Yani ngonzo Mwenyezi Mungu hata. Gena imani na takwa hata. Ngutaraji maghfira Mwenyezi Mungu. Kana Mwenyezi Mungu ya mbiaya. Yende msami madhambia hata. Yelkamba imtahamu na huzuni hata. Nguono kana ngondi ya huzo vahani ikawungu kazo zembafu. Ya ukana kabungu rejiho mjini hao. Ya vungondi ya lale msirini. Hau mavalani. Hau yenda dula ziwane fami. Bahi. Ya Allah. Badi ngapu wanadamu wanza Mwenyezi Mungu. Umkomo. Umtuku. Uweleo bana tumwasilisha weka ja huza arudhu mbada ho nzima yakaniyo yakaukaza zembafu sisi si huza za arudhu za hatu rende manga mrenda fanya haza hundule bwana mze vijai emba proje mwando hindi amnaloze mjomba amnaloze mwana mwanamshe amnaloze mbaba ngamwendo dahoni ende ba proje bali hata ngabwalone ze mali hizo zilolola konti uza jotosha wende umra na eji watu henda wapi sha ya Allah. Ahuzele daho, lahahe, hasibabu yende ya tsahe tauba na maghfira. Awukana ngujua kareka Mwenyezi Mungu akusamehe. Ya wabahi kwa sika chitoka unarumo wete unu. Haze problemu za wapia Mwenyezi Mungu ziragile. Alafu angali kumfaya kune Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kajawahi ya roha wa armo umra. Mna video la surekila hula. Wabuha mru tajire hula. Mwenza roho njema.
hende hamuhimisize maisha yae jalla jalal la ilaha illallah la ilallah baadi nga bwana damu wanzo mungu baadi nga bwana damu luna imani baadi nga bwana damu wafikiru akhira baadi kweni nga bwana damu wanzo mwezi mwa ukweni kweni shatindasi alafu sisi mwezi mge unata wehanza mwezi mwa mwanza mwezi mwa mwanza mwezi mwa Allah kubayanza mwezi mwezi mwa na mwezi mungu jokana nga wena lebara ngilo konti ahu ya mungu togo ya unjilia ujapa rofikire ukana wendo ule leda hula hai ujapa kuzi yote mengu ni mwaze proje zilo haramu ya isho ito chao ata ee proje ulo niyoze mama pesa ulo kondiho usekomoli na ndomi lhoho wende waloze ulole zoli ze proje za hao chao wanza mnyezi mgo ome wanza mnyezi mgo isfilo la ilaha illallah la ilallah iba nabu mkomori nabu mzimaru mandasi ya joparisa imani hama niyo urengele vila lao vila Nanti la vila banzu nzu amin. Hokweli ukweli. Sha aruvi mtokale aruvi. Rehu za sababu ya Mwenyezi Mungu. Yabokana ngwe ndo yafanya umra au yende heji. Aruvi. La ilaha illa Allah la ilaha illa Allah. Baadi nga bwana damu za imani. Kel iman. Ya no mahabada ya piano. Wallahi ndongo za udisa ya roho. Alafu mnoji konsentre ngale video moyamba ngwabuna ulila ngromato zimara majawabu yana tongo jibwe mwana mmeola walubana tuomba na ngromato zi Mwenyezi Mungu na hujaili yewe mrudo partage mna video woi ba mkinishi hawa kemru ya mwone ikesi babu ya nje hubba na imani yende harumu ya lida hula mungu Mwenyezi Mungu ya hukusudi ya wende wa heji lida hula hae umu haujawi ya rabbal alamin rawi ridhul arhami ya hao havu ya kana ngujo partaje enzundungu za khirizin havu ya kana ijokiri ke sibabu mandamu ya mbe ukana ye uhanza Mwenyezi Mungu na havu nge na pumbala mapesa lilo konti mungu kati kwa fikirani ya kana ndia heji havu ya ndia umre nida unia ikai sibabu mna videwa hembaba woi ya mrenriso muo yaone ukana wala turku leda hula hae fisabilillahi nende yaone leda hula Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mimi ngamina dahu alhamdulillahi ngamina hazi alhamdulillahi ngamina mapesa sana alokonti Mwenyezi Mungu ya mjili ke sibabu yende yaone leda hula hae ije unde ukana wede sibabu wapartaje mna vida uwae kisa ajiba kifla majitia haji lahna minuweni alfulus maaki alfulus lede betabahat sandaka الصندقة ايش بتسوي فيها الصندقة؟ صندقة كنت جالس فيها ساكن فيها؟ ساكن فيها ساكن في الصندقة؟ ساكن في الصندقة بعتها مع الأرض اللي فيها؟ بعتها الأرض اللي فيها ليش؟ أجي ربي يتوب علي أولاد يا عم ما في زوجة تزوجت أنت عند الله وده ما في أولاد ما في أولاد والزوجة زوجة الله يرحمها كفل أحد الأخوة ببناء بيت لهذا الرجل الذي باع بيته ليعتمر وتكفل بالعمرة وبالحج سبحان الله العظيم باع بيته يا
يصل إلى هذا المكان. الحمد لله على كل حال. هذا الشخص الله يبعد لك خير منه في الجنة إن شاء الله. الله يعوضك خير منه. يعوضك. بيت في الجنة إن شاء الله.